Na tunazidi kusonga mbele zaidi katika kigongo chetu bora zaidi ambacho tumekipa nafasi tena siku hii ya leo. Kwezo kitazama na kinaamini ya kwamba kinazidi kutupa yale ambayo pia tumetarajia kuyapata na zaidi. Lakini mekutalifu tu ya kwamba hii tumesha kuisha kuitazama sehemu ya kwanza. Inamaanisha kwamba bara hujafahamu A, B wala Z. Kwa hiyo bara tunatamani zaidi kuendelea kupata nafasi kubwa ya kuweza kutulia. Ni sasa tuweze kwenda kuichambua kwa kina na kuweza kuyafahamu yaliyo mengi zaidi. Waleta the track. Atime sasa ni episode ya pili kupitia katika mitambo ya Mafia Respect Studio. Pia tumekukumbusha katika website yetu pale Google andika mafiarespect.com. Utakuwa kwanza kuipata mashine hii. Ikiwa katika ubora mkubwa HD quality ya kutosha. Yani ukijiangalia hivi kwenye simu ama kwenye TV unakuona na kabisa kama vile ni tone la maji ya kunywa. Msanii na jirani yako acha kwa mnyatulu. Mambo yatakuwa sawa zaidi. Basi ni sauti ya DJ Shizzol Ima the boy Mr. Dimpo sauti ya mamlaka mitaboni tena katika sehemu ya pili. Nataka tuongozane mwanzo mwenga. Hatimaye siku ilifika, siku ambayo ilikuwa inasubiriwa kwa hamu sana. Leo kunaambiwa kuna biashara kubwa, biashara ya fedha mingi ambayo itafanyika ndani ya jengo kubwa kabisa, lakini mhusika wa vitu hivi inaonekana ni kama mwenye huzuni na kuna kitu kikubwa ambacho anatarajia leo kitokee katika siku hii ya leo kwa sababu amealika watu maarufu na wa viongozi mbalimbali wa serikalini, wafanyabiashara wakubwa, lakini itoshi jengo hili lina kumbukizi kwa watu kadha wa kadha. Kwa nini? Twende sawa. Sasa kwanza jamaa akiwa juu kabisa anaweza kumuita bwana Kiao Hanshi. Alikuwa anatazama kwa mbali wageni walikuwa wakiingia hapa. Pia kijana inspector jeshi la polisi anaweza kumuita Liao Shengyui aliwasili. Kijana ana jukumu kubwa sana katika maisha yake. Anahitaji kuwabaini watu waliohusika ama waliosababisha kituo hicho kuwaka moto. Huyu bwana alipomwona anasema yes. Nilitarajia kukuona hapa. Nilitarajia kukuona kabisa. Asante kwa kufika. Basi chalia kama mezama ndani. Yani ni kijana ambaye anapenda utani. Sometime anajifanya mtu asiji leo lakini mtu mwenye hakiri mingi na anapiga mkongoto zaidi ya ofeni inavyozunguka pale juu. Sio pole pole. Basi walizidi kuingia watu wakubwa katika eneo hili. Unajua tena masuala ya business. Hakuna mtu anayelaza ndoto katika biashara. Walipokelewa watu wakubwa mashuhuri. Wakina vibopa. Wanaitwa mafogo, viongozi wakubwa katika government. Hata bwana aliwasili, ambaye ni mmoja kati ya viongozi wa kijana hizo kumuita Zengjiang. Alimtazama sana huyu mtu. Kuyao Hongshen. Nini basi ameweza kuwaalika watu hapa? Basi goja tuone. Wakati wao huyu bwana mdogo Liao Shengyui alikuwa akikonyezana mmoja yule mtu ambaye tayari wamekuwa wakizungumza na kushauriana vitu muhimu. Katika kuendelea kutafuta wahusika wa lile tukio la miaka 14 iliyoweza kupita. Kumbuka ni miaka 14 iliyoweza kupita. Yes. Sasa chaina ilipofika hapa yule Zengjiang, kumbuka miaka 14 iliyoweza kupita siku ambayo jengo hili liliwaka moto. Haya bwana. Sasa chia. Wakati basi kuna bibi yeye anawasili. Mtoto wa kike nyota pia katika mashini wanaweza kumuita UZ. Anafika, lakini cha ajabu anafika na kibopa nganganga mkurugenzi wa majapsi. Yani kiongozi wa Japan ndo anafika naye hapo binti. Binti anafika tu hapa kuna kitu pia anakikumbuka hapa hapa. Kwa hiyo tumewapata wakiwa watatu sasa na hawajuani. Wameshapotezana japo leo wanaweza kukutana ndani ya jengo hili. Ila hawafahamiani. Binti anaulizwa kuna nini? Anasema hapana. Nimejikuta tu nimeshtuka baada ya kuwa nimefika hapa. Sima usio na wasiwasi. Weka mkono wako hapa ndani. Tuzame ndichi mama la mama. Haya bwana. Wakati dingi la nyambiri siku yao Hongshen alikuwa kule juu kabisa ametulia, lakini pia ajabu kweli kweli yuko na huyu mtu ambaye alikuwa chini ongozi wa jeshi la polisi ama chini ya polisi ambaye anamuita siao. Alimteka nyara. Jamaa akakamata pipe, wajui kwamba ilikuwa imetegwa ilikuwa haina kitu. Akaambia nataka unidhibitishe ni kwa nini umeweza kukaribisha watu wengi katika eneo hili hapa na watu ambao ni watu wenye nyadhifa katika serikali. Mungu wangu. Hata huyu umemwalika. Akasema utahujaona. Utashuhudia wakubwa zaidi. Bwana mdogo Zengjiang alikuwa anapewa maelekezo na mtu ambaye ni kama boss wake, ambaye ni mkuu wake wa kazi, ambaye ni mzee Mawani. Anaambia nataka uniambie shida nini.
akaambia sitaki nionge chochote labda cha kunisaidia unaweza kaniambia ni wakina nani wapi wakoje wanaishi wapi wanaishi gani ambao ulifanya nao jukumu ama waliokuagiza kwenda kufanya uteketezaji wa kile kituo cha kulea watoto yatima niambie Anasema sijui chochote katika hilo. Mbona niliuza mambo ya miaka iliyokwisha kupita? Miaka 14 ni umri wa mtu mzima. Takuwa piga risasi lakini hakuna kitu mtu wangu. Walikuwa wamemtega kama mtego kadharuba. Akamwambia ninafahamu. Watu kama nyie mara nyingi mnakuaga mnakulaga viapo kutosema ukweli. Lakini tazama nafsi yako itakuwawa bila sababu za msingi. Tukiachana huko juu zaidi sasa anashuka binti ambaye sasa ni mtoto ule mzee mkubwa bwanao kuyao Huncheng mama huyu yeye wanamuita Zengi Lulani Mingzhu Tou Anbao Anasema jamani karibuni sana katika biashara nzuri biashara safi siku zote wafanya biashara wanapenda vitu vizuri sokoni kwa tuna mnada mzuri sana katika vitu vyenye thamani kubwa lakini mimi sauti yangu haitoshi kuwa MC Nitamchagua mmoja wenu atusaidie katika kutangaza biashara hizi. Na pia sitoenda mbali sana. Nilikuwa natamani niwashukuru nyote mliweza kufika hapa. Wakatoku sasa. Anaambiwa funga mvungo. Acha kupiga kelele. Kuna jambo zuri nataka liweze kutokea hapa. Sawa. Mzee ilibidi atulie siao. Ana siri kubwa ila ni mtu ambaye hawezi kudhibitisha. Kamwe. Anasema nisikilize. Utaniua bure. Hakuna anachokijua katika miaka mingi uliweza kupita mbia cha ujinga na kufahamu vizuri. Fika. Anasema lakini ilikuwa jeu usilikufaga mbia cha upumbavu. Si wakati wa swali hili. Ni wakati wa kujibu maswali ambayo mimi nikuulizayo. Si wakati mimi nijibu maswali yako. Isiyokuwa na maana yoyote. Naamini unafahamu uchungu nilionao moyoni mwangu. Jamani kama nilivyosema nampendekeza Inspector afanye kazi hii kama MC. Anakaribishwa mtoto wa mkuu wa kituo cha polisi ambaye pia ni afisa berezu. Jamaa ni mwenye utani mwingi mno. Sasa binti ni mzuri wa kumbukumbu. Unaweza kumuita Yuzi. Alipomwona tu jamaa miaka 14 ni mingi lakini ni kama kuna kitu kilikuja katika akili yake, kiligonga kisha kikaondoka. Sasa akamuuliza vipi ni biashara ina gani? Akamwambia ni vitu vya thamani vya kale. Wakato mwamba naye ni tukio na mkumbusha moto ulivoka katika jengo hili. Akaambia najua kuna uchungu wa kutaka kuwajua waliowashaga moto katika kituo ambacho ulichokuwa unalelewa wewe. Sasa hapa hapo utawafahamu leo. Mama huyo ambaye anafahamika kama Zengi Lulani akamdokeza kwa kidokezo hako. Mabibi na mabwana. Mimi nashukuru kwa kupatiwa nafasi hii kama MC. Katika sherehe ndogo ya uzaji wa vitu vyenye thamani kubwa. Natumaini huu ni mnada. Mwenye kiwango cha juu atainuka kuwa mshindi. Na tuikaribishe mali ili tuweze kuikagua basi. Mali ambazo zimeletwa ama ambazo ziko kwa ajili hizi zikaletwa kweli ili watu wazipitepitie kisha mnada uanze. Lakini katika mnada huu kuna hatari ya mtu kununuliwa roho yake. Watu wafanye vitu kipuuzi wanafanya kwa mahesabu. Bwana. Sasa mzigo ulipokuwa umefika pale mbele kila moja kwanza likamtoka jicho misili ya mjusi ambaye kakamatwa na mlango. Hata bwana mkubwa pia jicho lilimtoka. Ni kitu ya mapesa imekuaje kwa hapa? Shakaika. Anasema hii ni ajabu kweli. Jamani najua mnashangaa sana. Ni kwa nini mali hii ipo kwa mtu binafsi? Ilifaa kuwa hazina ya serikali ama ya taifa? Lakini hiko kwa mtu. Kwa hiyo nafikiri ya kwamba ndomaana tutaipiga mnada. Hata kama serikali itaingia kati nezi kanunua bidhaa hii. Tunaruhusu. Basi watu wakanyanyuka kuweza kukagua mali hii. Watu walikuwa wakijiuliza maswali mengi dhidi ya vitu hivi. Ni kwa nini vinauzwa? Kuna sababu gani ya msingi? Yuzi, yuko na huu nyemela mkubwa Rida wa majabsi. Wewe, usiguse. Mzee wa mawani ambao anaweza kumuita Liao Shuyei, alimwambia usiguse. Acha niulize swali. Nina wasiwasi mkubwa juu ya mali hizi zinazouzwa. Si kwamba ni feki? Jamani sisi wote ni wafanyabiashara wa mji huu na ni viongozi wakubwa katika upande wa serikali. Tunapaswa kuweza kuhakikisha kama vitu hivi
kwa nini ni original. Na pia tunataka kumjua ni nani mhusika mkuu. Lakini mheshimiwa, nafikiri nitakuelekeza mimi. Goja. Bishimoshou. Hii ni biashara. Biashara ina msimamizi yote ambaye anaweza kuaminiwa na mwenye mali. Kuna haja gani ya kumfahamu? Wachei. Kaambie kijana. Kuwa na adabu. Mzee akampandia kwa nzu binti. Nataka kujua. Ni nani mhusika? Aliyeko nyuma yako ni nani? Wakati Sadingi akasikia akasema mchezo mmoja hata kushtukiwa akamwambia wewe vunga mfungo. Sasa anamtaka huyu jamaa. Yes. Sasa kasikika. Ya kwanza ikamnusa mkono. Sasa Sadingi ikabidi ashikwe. Akawekwa juu sasa akaonekana. Alikuwa kwanza kumuona alikuwa ni bwana mkubwa lile ushwei. Anamjua siao ni nani. Ghafla vumbi la Kongo likapigwa pale. Sasa kwenye vumbi hili watu wanapaaga kasio kawaida. Inspector Liao Shengui anashangaa. Mali na mzigo ule kwepo unafanywa biashara hakuna hata tone. Watu wakaanza kuchanganya mbaliga. Kila moja sasa ni nafasi ya kuweza kuokoa kamoyo kake maana sio mchezo hakuna duka ambalo linauzaga kalo. Lazima kuchanganya mbaliga. Watu wakasepa. Ya kama askari wa jeshi la polisi inabidi kufanya kazi ya kuwasaidia raia waliokuja hapa. Watu wanaondoka na magari lakini jamaa cha ajabu anatabasamu tu. Waweza kumuita Zeng Jiang. Mfasi wa bwana mkubwa Lilo Shuye. Lilo Shuye ni moja kati ya watu ambao pia wanashavu kubwa katika serikali ya Japani. Ambayo inaongozwa na huyu mkara waweza kumuita Hoit Hiku Asaka Miyako. Aliuliza bosi ni nini hiki? Anasema natumaini ya kwamba tunahitaji kukutana nyumbani na kuzungumza. Binti Yuzi ni moja kati ya wafasi katika timu ya Majapsi ama katika utawala wa Japani. Kwa nini ilikuwa hivyo na alikuwa China katika na alikuwa katika kituo cha kulea watoto yatima na aliyesabika miongoni mwa watoto 52 waliokufa? Lakini leo hii tunamuona akiwa katika timu hiyo. Kuna sababu kubwa. Tianjin ni poto tala. Tetaokuliwa. Hayo bwana. Kijana Liao Shengui alikuja kujadiliana pamoja na huyu mzee ambaye hatujamfahamu ni nani hasa katika maisha yake. Kwa nini mijadala yote huwa anaifikisha kwake? Ila tunachofahamu ni kwamba mzee huyu anampa support kijana mwenye uchungu wa kuweza kuwabaini wahusika wa kuchoma kile kituo cha kulea watoto yatima. Yeye ni moja kati ya wahanga waliopona kwa bahati mbaya. Kwa ana watafutaga toka awe askari mpaka leo hajafanikisha kumpata mnyaturu hata mmoja. Mzee anamwambia usiwe na pressure. Nafikiri hili jambo linakamzunguka kubwa. Yaani kuna mikono ya watu wazito ambao inahusika. Yushi chini za Chao Ansheng shauli. Jamaa anasema sitojali yoyote ambaye amehusika hata kama ni mkubwa kiasi gani. Ni lazima serikali ifuate sheria zake. Kamwambia kuna wengine si watu wa kupaparukia. Kuna hatari ya kuyakosa maisha yako. Lazima uende kama spy kweli. Mshoa, wa nianqing mangzhuang wu yong la. Lazima utumie experience ya kazi. Usiende kiwowo. Hao. Basi. Jamaa anajikubali sana kaondoka zake. Ndani ya ngome ya kifaru mwanambiwa sasa hapa ndo kwa rais wa nchi kwa sasa. Huyo ndo rais wa nchi na ni mjapsi akiongoza China na alikuwa na wafasi wake. Baada ile tukio kutokea siku ile ya jana, aliita vijana wake wa kazi. Ziko mashine. Huyu hapa. Huyu wanaweza kumuita Ikuko. Anaambia Ikuko. Sasa nataka ufanye kazi yako ambayo inatakiwa. Lakini pia wewe mtoto wa kike UZ. Najua umepitia vitengo vingi sana katika kusoma. Jinru. Nataka utimize jambo moja. Nikamatie yule askari wa polisi. Ratashihuani. Nataka unikamatie yule inspector awe katika mikono yetu. She. Asante mkuu. Napokea amri. Kwa kila moja akapatiwa majukumu ya kufanya. Tukitoka huko basi ni mtani. Wakosagi wakina sunili wa ukorofi kweli kweli wana marungu na adhibu watu ovyo. Ila. Asema lakini mheshimiwa wewe. Wada. Huyu ni nani akasema huyu ni mtu mkubwa sana katika nchi hii? Mtoe. Basi alikuwa ni yule binti maarufu katika taifa hili, mwanamuziki mkubwa. Ambaye Baofeja. Babango yake amekuwa kitapakaa kila sehemu. Sasa wajomba akaendelea kufanya fujo. Sasa yule jamaa bwana Liao Shingui alikuwa hapa. Ameona wale jamaa wanalamrisha bango litoke yule binti. Na yule binti anampendaga. Sasa akaenda kuwasemesha. Huyu jamaa anaonekana kama vile boya boya mtaani, lakini ni moto wa kuotea mbali. Mguse. Akupanguse. Lao Tai shi Huangshang na. Huangshang bu to pao la ma? Ni men zenme hai bu pao? Aliambia mablada kwa nini mnasila kadi na kwa nini mnasababisha fujo? Kama ni matunda, tunaweza kula kwa pamoja. Akamwambia wewe. Unatujua sisi vizuri? Eh? Hapana, ni wageni wa sula kwangu. Bas kama ni tunda mzee, kula hili hapa. Mimi naondoka zangu bwana. Kwa hili ni eh? Eh, dora. Kama hata huyo. Sawa. Tandika.
akaanza kumadhibu lakini haipigiki sasa. Ni kama mtu mwenye dharaudharau vile lakini akikugusa na kugusa kweli. Maskiri zi hatari yako hapa mzee mwenzangu. Kipindi hicho yule bwana mkubwa Zengjiang alikuwa anapita pita hapa akaona ile seleka. Anamfahamu yule askari vizuri. Ili ikabidi atulie kwanza kushuhudia akawasha na fegi lake taratibu pale. Kinaduka. Yamona akonyeza kwa siri. Unakuru umelipa. Mbavu. Hii ya wapiga na uvuruga lakini akikuotea na kupiga nzito kwa siri. Lakini uwezi kuona. Yamona angalia tu. Sasa unajua mtu kama una maskilizi ya kupiga watu, unajua kabisa mitembeo mtu. Sasa huyu jamaa Zengjiang akarudi. Mbona movement za huyu jamaa sio za kawaida, sio za kiboya? Anapiga nzito mzee mwenzangu za bila nyongeza zinaitwa hizo. Hiya. Ha. Hiya. Nyaga miguu. Bomoa. Imwendo kuwashindilia. Ah. Hana shangaa kaona hebu goje ya kwanza. Ana fegi yake mkononi. Akasema ngoja nione. Akaituma hiyo fegi. Jamaa akainua akaikuwa akaiona. Ikamchoma mnyaturu mmoja. Aiyeye inachoma hii. Jamaa akaona pana akachomoa visu vyake ambavyo anaviamini zaidi. Akavituma viwili. Cheku mwana alivyokuwa hatari. Akaviblock. Zengjiang akasema ngoja jamaa kumbaga sio fala eh. Akatembea na mia. Tukiachana hilo sasa, wakati seleka linaendelea. Kuna binti moja alipishana naye hapa. Bwana mkubwa Zengjiang alishangaa kidogo kuhusu binti. Na huyo binti mwangalia vizuri ndio yule ambaye yupo ndani ya ile serikali ya Japani ambaye alipewa jukumu la kumkamata inspector wa jeshi la polisi, sio kumkamata kwa nguvu anavyojua yeye. Binti ni hatari, cheka anavyowapangusa. Ni mrembo lakini sio mrembo katika swala kumzoea. Alikogusa moja moja mzee, kila mmoja analia kabila lake. Makande mabaya. Anagusa vibaya mno. Aha. Jamaa. Ana kamoto api. Uyo. Akaua winga. Jamaa kaona hapana. Wewe. Anasema samani. Nani anasalimiwa? Shoti. Unaongea na mimi? Dada. Unasema na mimi? Au unataka kunilagai unikungute kama wao jamaa? Shinina wa hunchi. Akamwambia samani kwani kikutafuta siku zote. Mimi. Ndio. Na wewe kwani nisho? Nimehangaika kwa muda wote nikikutafuta, nashukuru Mungu nimekupata. Ah, unatania wewe. Siwezi kukusogelea, unanuka kiwango wewe. Unaweza kunichafulia hali ya hewa hapa. Leo shamba bayo. Sasa hebu niambie, unanitafuta kwa njia gani na kwa shida gani? Anamwambia anahitaji kufika kwa wazazi wako. Binti kwanza akawa anamshangaa huyo jamaa anamzunguka. Anamzunguka. Anakuwa sharana. Anamzunguka. Anaona jamaa huyo binti anaweza akamletea taabu. Meisua. Kaambia nipeleke nyumbani. Mimi ni ndugu wa wewe. Shenghuiji. Umenisahau? Shenghuiji? Ndio Shenghuiji anasema ndio mimi. Asa binti kama itambulisha jina mbalo kidogo jamani kama analikumbuka. Anasema si ungesema mapemba. Sikuwezi kukujua. Ni buya. Sasa miaka yote tulikuwa wapi sasa? Ifuta hanchi. Kuja mapara papara hapo naleta shida hapo napiga watu ovyo mtaani. Juu mimi ni askari. Tanshi. Anasema lakini. Ni hadi. Basi subiri. Ni subiri hapa papa. Nitakupeleka nyumbani. Wewe kwani? Lakini usiniache hapa, mimi sio mwenyeji huu mji. Hayo sema nisubiri hapa. Eh, nika. Na utuni hapa. Unapotiaje sasa mji kama huu? Akamwambia angalia huyo jamaa akapotea. Hataki mzee yule mwanamke. Haya, wakati inaonekana huyo mzee alitoroka bwana siao. Sasa anajitahidi kuokoa maisha yake, anasepa na kijiji lakini ghafla anakutana mwamba hapa. Anamwambia bado hujatoroka mzee wangu. Niko na wewe. Naelewa eh? Mbele yake anakutana Zengjiang. Kijana mwenye maumivu makubwa juu ya tukio la miaka 14 za kupita, ni miongoni mwa wahusika. Kwa hiyo alishajua huyo jamaa analijua hilo jambo na anafahamu nani mhusika. Nani alimbananisha? Hashona yuko ndani. Tumis. Shini, bani tuji ta tingi jiu chu lai. Rahou gaosu wo ni de xia lu. Ni renshi zhe ge ren. Gaosu wo. Anasema kwa siku ya leo na hakika sito kusamehe. Ulinikimbia kwa bahati mbaya. Leo hautatoka na kwaidi. Eh bwana, ni hatari sio kawaida. Nataka nikukumbushe kwamba ilikuwa ni sehemu ya pili katika bonge la picha, unaweza kuita the track. Nikusogeze vyema katika sehemu ya tatu. Siao anatafutwa na watu.
na sio kama namtafuta kwa wema. Wengi wanahitaji kumuua, lakini kuna serikali ama kuna watu baadhi wanahitaji kumlinda kwa sababu anajua siri za kuungua kwa jengo lile, na nafahamu wahusika wote waliosababisha vifo vya wale watoto katika lile jengo la watoto yatima. Watu wanafahamu na watu wengi wana vyeo vyao. Kwa mambo yanaweza kawa vibaya zaidi, kuna hatari ya kumlinda ama kumuua kabisa kupoteza ushahidi. Hebu tuende mbele zaidi kwa sehemu inayofuata, kwa nafahamu itakuwaje mzee mkubwa katika mashine safi hapa anaweza kuita the truck. Bado ngoma inatupa ladha sio kawaida.